Shangwe na nderemo kwa Yesu Kristo. Amen. Pigia baba na, na mama makofi ya kuingia Kanani. Shangwe na nderemo. JTM. So kwa hivyo huu ni wakati muhimu sana, nataka tukaweze kukaribisha viongozi. Kwa ambao hawajui, pengine ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa. Hapa inaitwa Jesus Teaching Ministry. So this is our headquarter, hapa ndio headquarter yetu for Jesus Teaching Ministry. So we're gonna put up here a church of 100,000 capacity seater. We want to make history by faith. Faith without action is dead. Our faith is to build a 100,000 capacity seater church. Amen. So that when Baba comes, akiangalia ataone mwisho.